Msafara wa Radio Maisha uliingia Nyeri leo kwa kishindo, huku watangazaji wa radio hii inamilikiwa na shirika la Standard wakatakiwa wenyeji. Wenyeji watapata fursa ya kutangamana na watangazaji maarufu wa Radio Maisha. Kilele cha tamasha hii itakuwa Rumba Night. Hii ndio mara ya kwanza kwa Radio Maisha kuandaa Rumba Night mkoa wa Kati. Kosa uchekwe.